Hii Januari maisha ni ngumu. Hii Januari maisha ni ngumu. Mazeni nimesota. Hey, sijiza nifanyaje. Bundle sina. Instagram, watu wananimiss. Twitter, watu wananimiss. Sijui naenda kwa mira ya stima. Nishike ile live wire ndo nikuwe live Instagram. Sijui ama nifanyaje. Sijui ni call Safaricom, at least watuweke kawaida hii Januari. At least ato tusherike yule mtu mwenye ale. Alikama hapa na jina Hello. Unajua abijaye mjua. Kila mara tukikol, hello, nata tujui mwenye alianzia yo kitu, hata tujui na marisha nini. Safari kwa matlisa wakekama hapa na yo kitu, tusherike hello day. Manze at least ingekua fiti mazo, jana wada hapa ingeteseka hivi. Saa mimi kwa hapa hivi na umia, manze, Mbaiku manze ni mimi mshinda mazo. Okay, nisawa basi.